Mambo vipi mpenzi mtazamaji? Karibu tena kwa mara nyingine katika chaneli yetu. Nikukumbushe kama bado hujasubscribe, usisahau kusubscribe, kulike, kushare pia na kucomment ili upate notifications za matukio yote ambayo tunaposti katika chaneli yetu. Sasa mpenzi mtazamaji, nipende kukufahamisha kama bado ulikuwa ufahamu, tarehe kama ya leo mwaka jana Harmonize aliweza kumvalisha pete ya uchumba kipenzi chake Sara, ambayo siku hiyo ilikuwa ni siku ya birthday ya Sara. Na baada ya hapo tukaja kumuona Harmonize na Sara wameweza kufunga ndoa, yaani walianza uchumba kisha wakaja kufunga ndoa. Sasa mpenzi mtazamaji, tuachane na hayo, twende katika hii lilotuleta. Siku ya leo ni siku ambayo mke wake Harmonize ameweza kuzaliwa upya tena, na hiki ndo ambacho Harmonize amekiandika katika Instagram. Kwanza alianza kwa kuposti picha ikiwaonyesha wako pamoja, kisha akaandika caption isomekayo More life, love you wife. Kisha akaweka vile vialama vya kopakopa, alafu akaendelea kwa kusema superwoman, alafu akamtagi Sara underscore tz ambalo ndio jina analotumia Instagram, alafu akasema got you for life, I'm ready for. Sasa mpenzi mtazamaji, hiki ndio ambacho Harmonize ameweza kukifanya kwa mke wake Sara katika siku yake ya kuzaliwa, kwa kumtakia maisha marefu, lakini pia anampenda. Na mke wake Sara ndo mke wa maisha yake Harmonize. Sasa mpenzi mtazamaji, na mimi pia nipende kusema heri yake ya kuzaliwa Sara, lakini pia na wewe usisahau kudropisha comment zako hapo chini za kumtakia heri ya kuzaliwa Sara, mke wake Harmonize. Pia kama bado hujasubscribe, usisahau kusubscribe, kulike, kushare pia na kucomment ili upate notifications za matukio yote ambayo tunaposti katika chaneli yetu na zile update zote za matukio.